sisi wazee watakaniti tuko na heshima tutumii kisiasa na sisi hapana watu ya kisiasa tunakaa tu nyumbani tusikie wale watu wanakwenda kombo tukawakanya sisi wazee watu ni cheke watakaniti atutumii kisiasa na atupewe pesa atituongoje huyu wote ni watoto wetu atuko na watumbo na wa mgongoni wote tunawafananisha mtu mmoja akikupatia pesa anakuambia umtukane mwingine akisisi atuko huko yao tungewahimiza wafanye ya siasa ya amani mtu aombe kula kwa sera yake ajiwishe mwenyewe lakini asiharibu watoto wetu kwa kuwapatia pesa ati mtu apendwe.